mjamboni karibu kwenye kipindi chingine cha wiki posija na leo hii tutaweza kuangalia jinsi ya kuandikisha chama cha ushirika nchini kenya ukipenda katika lugha ya kimombo how to register a cooperative society in kenya hapa chini tumeweza kupa kiunganishi yani link ili itaweza kukuelekeza kwenye tovuti yetu ya wiki posija pale tumekupa maelezo zaidi ya jinsi ya kuwasilisha ombi hii ya kuandikisha chama cha ushirika nchini Kenya. Na pande ya kulia ya ukurasa yetu tumekupa jinsi ya wewe unaweza chagua lugha ili itakuwa rahisi kwako kuelewa. Kwa mfano ukichagua lugha ya Kiswahili kenye hii itafanya ni tatafsiri ukurasa wiki posija na utapata maelezo yote yameweza kuchapishwa katika lugha ya Kiswahili na utaweza somo kwa urahisi zaidi y hapo pia tumeweza kupa viungo uh, vya nje yani pale unaweza tembea unaweza bonyeza na utembelee uh, tovuti za nje yani external websites pale utapata maelezo zaidi uh, kuhusu uh, chama cha ushirika, za ushirika nchini vyama vya ushirika nchini kenya kama hapa hii moja hapo unaweza pata uh, sheria zile zinasimamia vyama vya ushirika nchini kenya kwa hivyo wacha turudi kwa kipindi chetu na orodha zile vitu pitia leo ni kama vile hadi ya kuandikisha chama cha ushirika uhalali wa ombi nyaraka zinazohitajiwa hatua za kufuata wakati unapofanya maombi malipo kipindi cha uhalali wakati wa usindikaji maeneo ya ofisi na maelezo ya mawasiliano na maelezo mengine yale yatatupa maarifa zaidi ya jinsi ya kuandikisha chama cha ushirika nchini kenya kwa hivyo karibuni kwa kipindi cha leo na kinaletwa kwako na nawk sawa so, tuweze kuangalia haja ya kuandikisha chama cha ushirika uh, vyama vya ushirika vinapaswa kusajiliwa uh, ili ziweze kutekeleza malengo zao nchini kenya na baada ya usajili vyama hivi uh, vya ushirika huwa vinapewa cheti ya usajili ambao huwa ni kibali cha kuwawezesha fanyakazi nchini kenya na hati hii ya usajili pia huwezesha uwezesha, uh, vyama kufungua akaunti na benki kujisajili kwa huduma mbalimbali kama vile nhifnssf uh, pia uh, kodi kuweza kupata namba ya kibinafsi ya kodi yani pin number waweze kulipa kodi na pia waweze kupata vibali vya kufanya biashara nchini kenya kwa hivyo ni muhimu kuweza kuandikisha chama cha ushirika ili mweze uh, kutekeleza malengo zenyu nchini kenya tuweze kuendelea walali wa kufanya ombi uh, ustahiki wa kufanya wa kujiunga na chama cha ushirika yani eligibility of joining a cooperative society ni mtu ndio mtu aweze kujiunga na chama cha ushirika ni lazima moja awe amefikisha umri wa miaka kumi nane mbili kazi yake ama ya taaluma yapaswa kuwa sawa na chama husika kwa mfano kama e, chama chau, ni chama cha ushirika ya madereva lazima a, kazi yako ama taaluma iwe wewe ni dereva a, tatu ni unapaswa kuwa unaishi eneo moja ama mahali chama ama mahali moja pale chama hiyo inatekeleza malengo zake na na pia ili ushirika iweze kuandikishwa ili chama kiweze kuandikishwa inapaswa kuwa na angalau watu wakumi ambao wote wametimiza mahitaji ama ustahiki Uh, wakujiunga na chama cha ushirika tuweze kuendelea nyaraka zinazohitajiwa kufanya ombi nifuatazo e, sheria zilizopendekezwa za chama kwa lugha ya kimombo rasimu ya katiba uh, ama katiba yenyewe kama mshaitengeneza jina ya chama cha e, cha ushirika iliyopendekezwa yani proposed name of the, uh, of the the society Majin, majina ya, ya wanachama na wanachama wanafaa kuwa angalau wa angala, napa-na hizo majina zinafaa kuwe na pamoja na nakala za kadi zao za kitambulisho za taifa nahitaji pia majina za viongozi watatu akiwa ni mwenyekiti mwekazina na katibu mkuu anwani za posta na maria ploti barabara ya karibu ya maeneo paali eh, chama cha ushirika kina ofisi zake ama pahali kinatekeleza eh, kazi yake na mtasari wa kikao cha kutafuta usajili cha koneisha, uh, wa chama cha ushirika na kuonyesha maafisa waliochagua kwa lugha ya kimombo minutes showing resolution to form a hivyo tuweze kuendelea hatua za kufuata nifuatayo uh, hii ombi linaweza fanywa tu kwa kwa kwa, kwa mtu kwa binafsi na uwezi ifanya kupitia mtandao mtandao kwa hivyo hatua ya kwanza mnafaa mjitayarishe kama kikundi na nia ya kuunda chama ya ushirika kwa hivyo mnafaa kujipanga katika kikundi cha angalau watu wa kumi ili mweze kuweza kutengeneza chama cha ushirika Eh, na sababu kuu ni kuwa ah, bodi eh, ya chama cha ushirika naweza tu kutengenezwa na wanachama wa kumi haiwezi kuwa chini ya watu kumi kwa hivyo eh, idadi ya watu wa kumi ndio idadi ya chini kabisa ile mnaweza tengeneza chama cha ushirika pili baada ya, ku, ya kuji, ku, kujiunganisha kama watu kumi unafaa sasa kuandika barua ya nia na hii barua inafaa kuandikishwa yue, yue, faa kuandikiwa e, itumwe kwa afisa wa, wa mkoa wa mashirika kupitia afisa wa wilaya wa mashirika e, wakiwa kwa lugha ya kimombodt na Yani province cooperative officer wakiwa wa, wa mkoa na district cooperative officer wakiwa wa wilaya ikiomba kuandikishwa kwa, kwa chama cha ushirika na barua hiyo inapaswa kutaja watu ambao e, wanaweza kuunga chama hiyo chama cha ushirika na lengo ya chama yenyewe e, inapanga kukamilisha na pia e, taarifa zifuatazo zinapaswa kuwekwa pamoja na hii barua ya nia na hizo taarifa ni kama vile Uh, majina ya watu wawili wale watakua wanawasiliana kwa niaba ya chama hiyo ya ushirika na orodha pia wanachama pamoja na nambari zao za kitambulisho na pia saini zao na pia kiwango cha mchango eh, cha kila mwezi kile wanachama watakuwa natua. kwa hivyo taarifa za habari hizi imefaa pia ziwekwa pamoja na barua ya yania naziwasilishwe katika, uh, uh, katika ofisi za afisa wa mashirika eh, aidha awe kwa, wa mkoa ama wa wilaya na baada ya hapo e, e, mtakuwa na mkutano wa afisa wa ushirika saba so baada ya kupokea barua ya nia e, dco akiwa e, afisa wa, wa wa ushirika wa wilaya atakutana na kikundi ili kuthibitisha kama hiyo kikundi chenyu kinahitimu kuandikishwa au la na ikiwa dco atapata kikundi kimehitimu kuandikishwa ama kusajiliwa ataipatia kikundi kibali, kibali cha kuweza kusajiliwa yaani approval for registration kwa hivyo hatua nne baada ya kupewa kibali cha kuweza kusajiliwa mtaf mnafaa kuwa na kikao ili kuweza kutengeneza bodi ama kuunda bodi na kuchagua viongozi wa chama chenyu cha ushirika kwa hivyo ufanyenyi uchaguzi wa mwenyekiti katibu na mwekahazina wa kikundi chenyu na mtengeneze bodi ya shirika na mnafaa mkumbuke kuwa bodi apaswa kutengenezwa na angalau wanachama wa kumi na baada hiyo hatua ya tano mnafaa mketi chini kama bodi na kamab tengeneza katiba ya chama chenyu cha ushirika na mweze kuandika pia sheria za chama za chama chenyu cha ushirika na baada hiyo mnafaa ende kwa hatua ya sita na hatua hii sasa ya kufanya ombi ya usajili na hii huwa inafanywa kupitia wizara ya viwanda eh, biashara na ushirika ukipenda kwa lugha ya kimombo ministry of industry trade and cooperative cooperatives kwa hivyo tembelea ofisi za uh, ushirika uh, vya wilaya ama za mkoa yani provincial or district Cooperative offices ili uweze kufanya hii uh, ombi ya usajili na hapo utapewa fomu ya usajili ili uweze kujaza, kujaza na unafaa kujaza hizo fomu kwa ukamilifu na uwasilishe pamoja na nyaraka zote zile zinazohitajika na hizi nyaraka tushazitaja uh, hapo kwa hivyo eh, wasilisha eh, fomu pamoja na nyaraka zote zinazohitajika na hapo utadaiwa uta, unahitajiwa kulipa ada ya shilingi mia tano ile kwa ajili ya usajili baada ya kulipa hiyo eh, na kuwasilisha fomu hatua eh, ya saba ni utaweza kupata barua ya kutambuliwa kama eh, shirika na hii ni baada ya tathmini na kuridhika kwa maombi baada ya uchunguzi na baada ya msajili akiwa ni afisa wa ushirika na naweze kuridhika na maombi yenyu ataweza kupa chama chenyu barua ya ushirika ya kutambuliwa kama chama cha ushirika na hii barua itawezesha chama chenyu kuweza kufanya malengo zao kama shirika a, la kwa muda wa miaka mitatu kabla ya kusajiliwa kwa ukamilifu kama chama cha ushirika na kwa muda hizo za miaka mitatu chama hiyo haipaswi kukiuka masharti ya chama ya ushirika kwa hivyo mnafaa uh, mtaendelea kufanya eh, eh, kwa muda wa miaka tatu eh, kama bado mja kusajiliwa eh, kwa kamilifu na baada ya miaka mitatu mtaweza kupata hati ya usi, usajili na nakala ya sheria iliyoidhinishwa na hiyo ikiwa ni hatua ya name so, ikiwa mahitaji yote yamekamilishwa mwishoni wa miaka mitatu chama chenye kitapewa usajili kik, wa kikamilifu eh, kwa lugha ya kimombo the, the, the society shall then be Registered as a full cooperative society kwa hivyo baada ya miaka mitatu chama chenyu kitapewa cheti cha usajili na nakala iliyothibitishwa ya sheria za chama yenyu kwa hivyo malipo ni ifuatayo ada ya shiringi ia hutozwa kwa ajili ya usajili kipindi cha walali ni kuwa barua ya kutambuliwa, kutambuliwa kikundi chenyu kama chama cha ushirika ina walali wa miaka mitatu na cheti cha usajili akina kipindi cha uhalali lakini kinaweza kufutiliwa mbali ikiwa chama chenyu kitaenda kinyume na sheria za vyama vya ushirika nchini kenya wakati wa usindikaji ni e, siku tisini ndio mtaweza kupata cheti cha chama cha ushirika e, na ofisi ya ofisi ya Ministry of Trade, uh, of Industry, Trade and Cooperatives, yako hapo e, social security house Uh, hii kunapatikana pale bishop bishop road uh, jijini nairobi kenya n unaweza kutembelea pia kupitia uh, www ke uh, na maelezo mengine ni kuwa kiwango cha chini cha wanachama katika usajili wa chama cha ushirika kinategemea na sekta ya chama chenyewe kama vile vyama vya ushirika vya kilimo vinahitaji wanachama hamsini um, ndo kama kiwango cha chini uh, vyama vya ushirika vya akiba na mikopo vinahitaji wanachama ishirini na vyama vingine huwa vinahitaji wanachama kumi kwa hivyo uh, senteni kutizama uh, wiki posija yetu ya leo na ningewapenda ama ningewahimiza mweze ku, uh, finya like button, finya subscribe button kwenye youtube channel yetu finya like button hapo chini na pia unaweza ku uh, na ama kuweza kupitia kuweza kuangalia uh, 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 video zetu zingine zile tumeweza kuchapisha kwenye huu kurasa uh, yetu ya YouTube na uweze kupitia kuona ile video inaweza kukufurahisha video ziko mingi sana uh, si za kenya pekee lakini za dunia nzima kwa hivyo na-na- uh, nakwambia na, na kila laheri kwa hiyo tu umechukua ya kuweza ku, kuandikisha chama chenyu cha ushirika na nanakuombea uh, siku njema kwa hivyo asante kuangalia finya like batton finya subscribe button. haya asanteni